Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Mkasi Omar. Naam. Ningependa kuelezea kuhusu mamangu alivyokuwa yuko. Naam. Alikuwa mgonjwa akikohoa sana mpaka yani akitokwa na mikojo. Naam. Na mara nyingine akitokwa na machozi. Naam. Lakini tulipopatana na daktari akatufanyia tiba hii ya hijama. Sasa alhamdulillah. Naam. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na tumshukuru yeye, Mwenyezi Mungu amweke pia. Kwa muda gani alikuwa akikohoa? Alikuwa akikohoa kwa miaka tangu nilipokuwa niko safari kama miaka 10 hivi. Miaka 10 kikohozi. Kikohozi. Naam. Lakini tangu tushikane na daktari amemponyesha kwa wiki 2. Alhamdulillah tunashukuru. Mashaallah. Mashaallah. Na wewe mwenyewe? Na mimi mwenyewe pia nilikuwa nikisumbuliwa na magoti, nilikuwa siwezi kuchuchumaa. Naam. Siwezi kuswali na swali kwa kukaa kwenye kiti, lakini kuanzia nikutane na daktari akanifanyia tiba hii ya hijama kuimika. Naam. Nashukuru alhamdulillah sahihi na chuchumaa na sahihi napiga magoti na swali vizuri alhamdulillah. Mashaallah. Mabruk tabarakallah. Utawaambiaje hawa watu wanakutazama hivi sasa hivi kuhusu tiba hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mimi naomba tushikamane na hii tiba. Naam. Na maneno ya Mtume hayakuanguka. Naam, Allahu subhanahu. Tiba ni hijama. Naam. Je, katika hii tiba unatumia dawa yoyote? Sijatumia dawa ya aina yoyote, na tangu pia mamangu tumwanzishe hii tiba ya hijama tumemstopisha dawa, hatumii dawa yoyote. Naam. Na tiba hii ndio ilomponyesha. Allahumma salli alayhi, mashaallah. Naam, una lolote la kuongezea kwa watu wanakutazama? Ningependa sana tushikamane na hii tiba ya hijama. Naam. Ni sunna na ni tiba. Naam. Mamangu amemfanyia hapa nyumbani. Naam. Nina kliniki yangu na amekuja huyu dada na akamfanyia mashallah, sasa yuko sawa inshallah, na yeye mwenyewe katika safari zake inshallah, na Mwenyezi Mungu amjalie kula la kheri katika maisha yake mbele inshallah. Amen. Nakupa mabruk inshallah na Mungu akubariki. Amen. Assalamu alaykum warahmatullahi. Afwan. Na Mwenyezi Mungu akuweke. Naam, amin inshallah. Asante.